Leo tumekuwa na baraza la biashara ambalo tumejadiliana mambo mengi. Lakini jambo la kwanza kubwa ni kuhusiana na uendelevu wa biashara wa wazawa ndani ya nchi pamoja na sera ya uwekezaji nje ya nchi pamoja na sera ya uwekezaji ndani ya nchi yetu. Tanzania tunapopokea wageni kutoka taifa lolote wanaokuja kwa ajili ya kuwekeza, huwa kuna sheria zake zinazomruhusu ama zinazomonitor mtu huyo kuweza kuwekeza. Na kuna taratibu zinazomruhusu mfanyabiashara wa ndani kuweza kutumia fursa ya mwekezaji ili aweze kufanya biashara zake. Moja ya lalamiko kubwa ni kuhusiana na baadhi ya watu kutoka mataifa ya nje kujihusisha na biashara za kichuuzi ambazo zingeweza kufanywa na wafanyabiashara wa ndani. Na kwa mantiki hiyo, malalamiko haya yametufikia, na moja eneo linalotajwa ni eneo la Kariakoo. Mara baada ya kikao hiki tumedhamiria kuanza msako wa kawaida na kutoa elimu kubwa ili wafanyabiashara wetu wa ndani ya nchi yetu waweze kunufaika na nchi yao, na wale wawekezaji kutoka nje ya taifa letu waliowekeza ndani basi waweze kusaidia wafanyabiashara wetu wa ndani kupata mali zinazozalishwa na uwekezaji wao. Lakini jambo jingine, tumezungumzia mfumo wa biashara na mazingira yake, na hasa katika kuendelea kutanua wigo wa masaa ya ufanyaji wa kazi. Moja jambo tulilohitimisha ni kuruhusu biashara zetu kuanza kufanyika kwa masaa 24. Na hili linatokana na ukweli kwamba wenzetu wa usafirishaji wa vyombo vya moto na hasa mabasi yanayotoka Dar es Salaam ama kuingia Dar es Salaam kutoka kwenye mikoa mingi, mara nyingi biashara hii imekuwa ikifanyika masaa 24. Sasa kuconnect huo mnyororo wa thamani wa usafirishaji ni muhimu pia kwa biashara zetu za mkoa wa Dar es Salaam zikaendelea kufanywa kwa masaa 24. Lakini kulikuwa kuna vikwazo vichache. Moja ikiwa ni taa za barabarani, ulinzi madhubuti, financial institutions kufanya kazi pia masaa 24 pamoja na vitu vingine. Kwa tumekubaliana sasa kwamba mara tu baada ya soko la Kariakoo kuanza kufanya kazi, na ambacho ndio kitakuwa kituo excellence center ya kuiga mfano wa namna biashara za masaa 24 zinafanyika, basi utaanzia hapo ili wengine pia waweze kujifunza kutoka hapo. Na jambo la tatu tumejifunza kuhusiana, tumezungumzia kidogo masuala ya uchumi wa blue na hasa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mtakumbuka kwamba sisi hapa tuna bahari. Na tunapoangalia bahari tuangalie uvuvi tu. Tunaangalia uvuvi kwa maana shipping, hapo tunaangalia uvuvi kwa maana ya uvuvi katika bahari. Tunaangalia masuala ya usafirishaji kwa maana ya shipping kwa ujumla wake. Tunaangalia masuala ya tourism inayoweza kufanya ndani ya maji. Tunaangalia masuala pia hata generation ya umeme pia. Tunaangalia masuala mbalimbali yanayohusiana na viwanda vinavyoweza kutumia malighafi za bahari kuweza kuchakata bidhaa zao mbalimbali. Tunazungumzia mfumo wa ajira, lakini tunazungumzia pia mambo mengine mengi yanayopatikana kwenye mnyororo huo huo wa masuala ya uchumi wa blue. Na kwa mantikio, sisi kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tumekubaliana pia na baraza kwamba tuweke nguvu kubwa sasa ili kuhakikisha kwamba uchumi huu wa blue unakuwa na manufaa na tija kubwa kwa Tanzania, lakini zaidi kwa Dar es Salaam na kwa mataifa mengine. Mwisho nihitimishe kwamba mkoa wa Dar es Salaam na baraza lake tumejadili namna ambavyo mkoa huu umekuwa na faida kubwa kilocation, faida kubwa mahali ulipo, kwamba unaweza ukajilink na mataifa mengine. Tunazungumzia bandari kuwa Dar es Salaam, ni kwa namna gani bandari sasa itaendelea kuwa na tija si tu Dar es Salaam, lakini zaidi pia kwenye mataifa mengine ambayo hayana bahari, yanaitwa landlocked au kwa lugha nyingine tunaita land linked with the other means of transportations. Kwa hiyo tumejiandaa kikamilifu kuhakikisha tunapunguza vikwazo vya kibiashara katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ili kuruhusu biashara kukua, kuruhusu wawekezaji kukua, kuruhusu pia kodi kuwa kubwa, na kuruhusu pia kodi kuwa kubwa ili tuweze kufanya kazi ya kutekeleza miradi yetu mikubwa katika taifa letu. Haya yote yanasimamiwa vizuri na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye kwayo ndio mwenyekiti wa lile baraza la biashara la taifa, na sisi tunakuwa pia ni wenye vitu wa baraza ya biashara katika ngazi za mikoa. Kwa mantiki hiyo, toni aliyoiset ndio toni tunayotembea nayo ili kuhakikisha wafanya biashara wetu basi wanafarijika
na wanakibiza vizuri biashara zao ndani ya taifa. Kwa majina naitwa Yusuf Omarianga, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Nani mfanyabiashara? Swala ambalo wameliongelea mkoa kuhusiana na machinga wa kigeni tunawaita, ni swala nyeti sana. Kama unaelewa waandishi wa habari, soko ni kitu muhimu sana kwenye ukuaji wa uchumi. Nchi zote duniani zina protect market. Na kama sisi wa Tanzania lazima tulinde soko letu. Na soko ndio linakuza uchumi wa nchi. Kwa soko likiwa loose na likaingiliwa na watu wa nje wenye teknolojia kubwa na massive kubwa, wakafanya kazi ndogo za wale watu wetu, maana yake wanakuja kuua uchumi, sio kuongeza kasi ya uchumi. Kwa hiyo tumeiomba serikali iangalie hilo, kama ni wawekezaji waje kwa entry ya uwekezaji, lakini wawe na capacity ya kuwekeza na wafanye kazi za uwekezaji, sio kuingilia kazi za locals ambazo automatic ndio hizo ambazo Watanzania wanataka wakuwe kupitia hizo. Lakini jambo lingine lilikuwa ni kwa sisi wafanyabiashara, tuliongelea kuhusiana na msongamano wa Kariakoo, ambapo mkuu mkoa hapa ameshasema radha ya soko ni watu. Lakini sisi wafanyabiashara tunasema radha ya soko ni watu waliopangwa. Kwa sababu hata sasa hivi ukienda Kariakoo ni ngumu kufanya shopping. Nyinyi wenyewe ni washahidi, si ndio? Kwa tumeiomba serikali kupitia baraza sasa kwamba waandae eneo la kuweza kuaccommodate watu wa biashara ndogo. Ili kwamba iwe ina kuna sensi kwamba ukitaka kununua vitu vya bei rahisi na vitu vichipuchipu, second hand goods na nini, kuna soko lake ambayo tunaita hawkers market. Kama duniani nzima wanavyofanya. Ili kwamba Kariakoo ikawa ni market ya maduka tu. Kama unajua, sasa hivi kuna uwekezaji mkubwa wa shirika la nyumba. More than 30 houses zinavunjwa pale na zitengenezwa majengo makubwa. Lakini kuna mradi wa DDC ambapo patakuja majengo maduka kama 400 hivi. Lakini pia kuna soko lenyewe la Kariakoo. Ukiinclude na watu walioko sasa hivi, kila jengo linajengwa pale Kariakoo linaanza na underground. Na underground kule kuna maduka. Hapa katikati kuna maduka. Itafikia stage sasa hata watu kupita na kununua haitowezekana tena Kariakoo. Maana yake ni nini? Itazalisha magonjwa badala kukua kiuchumi, watu watapata afya mbovu na hawataweza kujenga nchi yao. Na dhana ya kusema mnakuza kiuchumi itakuwa imepotea. Kwa tukaiomba serikali kupitia baraza hili kwamba wana mkono, serikali ni kitu kikubwa na nia ya mheshimiwa rais ni kuhakikisha biashara inafanyika kwa kiasi kikubwa na kufanyika kwa weledi mkubwa, lakini pia alishasema mheshimiwa rais watu wapangwe. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba baraza kwa kutumia nafasi hii ya baraza la biashara la mkoa waweze kuainisha eneo haraka sana. Kariakoo hizi ni ICU kwa sasa hivi na nyie wenyewe mnajua. Kwa hiyo nikaliongelea swala hilo, lakini tumeongelea swala la service levy kwamba itozwe kwenye faida kwa maslahi mapana ya ukuaji wa biashara. Kwa sababu kuna biashara zingine ambazo faida zake ni ndogo na mkoa amesupport, kwa mfano wauzaji wa vinywaji wana faida ndogo sana. Inahitaji mtaji mkubwa lakini faida yake ni ndogo. Ukiuza simenti unahitaji mtaji mkubwa lakini faida yake ni ndogo. Ukisema mtu ana bilioni moja ukamtaji 30% ya hiyo 0.3% ya hiyo bilioni moja, maana yake kwa mwaka utamtaji karibu milioni 108. Kwa hiyo ukija kuangalia ni hela nyingi, sasa haiwezi kulipika kirahisi na inatengeneza misanga ya rushwa, lakini pia inaua biashara. Kwa hiyo tukasema ile service levy iangaliwe. Kwa biashara wa kawaida waweke flat rate au itozwe kwenye leseni ili kwamba iepuke. Lakini jambo lingine tumeliongelea ni ulundikano wa leseni. Haiwezekani biashara unasema unauza nguo au unauza kiatu zikawa leseni mbili. Hapana, kama ni leseni andika mavazi, kwa sababu kiatu ni mavazi, iwe leseni moja lakini watu walipe kwa wingi ule uliotaka wa pesa. Combine basi hizo leseni zote iwe ile leseni moja, kwa sababu biashara zimekuwa sasa hivi na watu wafanye biashara moja kama zamani. Sasa hivi biashara zimekuwa na zina include watu kufanya biashara in bulk au collectively business. Hiyo ndio tulichofanya kuongelea kuhusiana na baraza hili.